Tunda la furaha, na somo letu ambalo litakalo tuongoza ni kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 mstari wa 11. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Anatukumbusha Mungu kwamba hii furaha anayotuongelea ni furaha ya kuzishika na kuzitimiza amri zake. Furaha hii, amri yake ambayo anatuongelea, anayotuambia ni amri ya upendo. Pendo ambalo tulilitafakari katika siku ya kwanza ya novena yetu. Furaha hii ni tunda la Roho Mtakatifu. Furaha hii ni furaha ya kuwa wana wa Mungu. Anatuambia furaha yake itakuwepo ndani yetu iwapo tutazishika na kutimiza amri yake. Furaha hii ni ule uhakikisho wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuweza kumjua Mungu, kumtumikia Mungu na kumuishi katika maisha yetu ya kila siku. Ni lile uhakikisho ambao unakuja kutoka kwa uhusiano wa ukaribu na Mwenyezi Mungu, na pia uhusiano mwema na ndugu zetu wa kila siku. Upendo huu unapatikana, furaha hii inapatikana katika kuongea na kushikilia ukweli siku zote, kuwa wazi katika maisha yetu, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu na mahusiano ya watu wengine. Furaha hii pia inapatikana katika kuyastahimili magumu mengi ambayo kila mara tunayo yapitia katika maisha yetu ya kila siku. Tumombe Mungu atuzidishie furaha, haswa tunapoelekea katika sherehe ya Pentekoste. Roho Mtakatifu atushushie furaha hii ikae ndani yetu na iweze kudhihirika katika maisha yetu, na tuipokeze kwa wengi ambao tunaokutana nao. Karibuni katika sala. Tuiname kwa unyenyekevu, kwa nguvu
na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tuabudu Utatu Mtakatifu na utukufu leo kwa Roho Mtakatifu, mtetezi wetu. Ewe Roho Mtakatifu, kwa nguvu zako Kristu alifufuka kutoka kwa wafu ili atukomboe sote. Kwa neema zako miujiza inatendwa kwa jina la Yesu. Kwa upendo wako tumekingwa na maovu. Kwa hiyo tunaomba kwa unyenyekevu, kwa moyo wa mwombaji, zawadi yako ya furaha kwetu. Watakatifu wote walichapwa na chapa ya furaha isiyo na kifani wakati wa majaribu na magumu na majaribio. Tupe basi, ewe Roho Mtakatifu, furaha inayopita fahamu zote, ili tuweze kuishi kama mashahidi wa upendo wako na uaminifu wako. Roho Mtakatifu, tunaomba neema ya kila mtu kwa ukimya aweze kutaja nia yake maalum. Katika nia hizi zote ambazo tunazileta mikononi mwa Mungu, tuzilete aweze kuzipokea, aweze kutujibu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uijaze mioyo ya waumini wako, washa moto wa mapendo yako, peleka Roho wako na vitaumbwa upya, na uso wa nchi utabadilika. Ee Mungu, kwa mwanga wa Roho Mtakatifu ulifundisha nyoyo za waumini wako, tujalie kwa huyo Roho Mtakatifu tuwe kweli na busara, na daima tufurahie faraja zake. Kwa Kristo Bwana wetu, amina. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Baba mweza wa vyote, utuhurumie. Yesu mwana wa pekee wa Baba na mwokozi wa dunia, utuokoe. Roho wa Baba na Mwana unganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana, ututakatifuze. Roho Mtakatifu, utusikie. Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana, njoo ndani ya mioyo yetu. Ahadi ya Mungu Baba, njoo ndani ya mioyo yetu. Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni, njoo ndani ya mioyo yetu. Mwandishi wa vyote vilivyo vizuri, njoo ndani ya mioyo yetu. Chanzo cha maji ya uzima, njoo ndani ya mioyo yetu. Moto utumikao daima, njoo ndani ya mioyo yetu. Muungano Mtakatifu, njoo ndani ya mioyo yetu. Roho wa kweli na upendo, utuhurumie. Roho wa hekima na elimu, utuhurumie. Roho wa shauri na nguvu, utuhurumie. Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, utuhurumie. Roho wa neema na sala, utuhurumie. Roho wa amani na subira, utuhurumie. Roho wa usafi na uaminifu, utuhurumie. Kitulizo cha roho, utuhurumie. Roho aletaye utakatifu, utuhurumie. Roho aongozaye kanisa, utuhurumie. Zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, utuhurumie. Roho ajazaye ulimwengu, utuhurumie. Roho Mtakatifu, tupe neema ya kuchukia dhambi. Roho Mtakatifu, njoo ufanye upya sura ya ulimwengu. Roho Mtakatifu, jaza roho zetu kwa mwanga wako. Roho Mtakatifu, ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako. Roho Mtakatifu, washa moto wa mapendo ndani yetu. Roho Mtakatifu, jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako. Roho Mtakatifu, tufundishe kusali vyema. Roho Mtakatifu, tuangaze kwa nguvu zako za kimungu, zitupatiazo moyo wa kutenda daima yaliyo mema. Roho Mtakatifu, tuongoze kwenye njia ya wokovu. Roho Mtakatifu, tuweze kufahamu yale ya muhimu tu. Roho Mtakatifu, tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako. Roho Mtakatifu,
Mtakatifu, tusaidie tuweze kupata fadhila zako. Roho Mtakatifu, tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu. Roho Mtakatifu, tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, tushushie Roho wako Mtakatifu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu. Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu. Tuombe. Ewe Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu, ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristu, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda siku zote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.